ile aibu ambayo mmetolea sisi kama jamii ya Mlende, sisi tutaombea Mwenyezi Mungu na baraka. Sisi kama Wanuya kule Nairobi tunajulikana kama watchmen na watu wa kupika ugali na watu waoga sana, lakini leo huko nje tukitembea heshima imerudi haijarudi? Msanii ametolea aibu hajatolea aibu? Ndugu yetu Msalia, nataka nikuambie, sisi kama Wanuya and Moso hapa Mumias, sisi ng'ombe yetu ya maziwa ilikuwa kampuni ya Mumias. Ni kweli si kweli? Ndugu yangu Msalia Mdavadi, when you are away, when Msalia was away, Raila Odinga alikuja kaiba 300 million ya Mumias na hajalipa mpaka leo. Ndugu yetu Msalia Mdavadi, when you are away, Raila Odinga amekuja hapa ametuletea fake investor akatumangalia ya kwamba in 6 weeks kampuni yetu ya Mumias itatoka itakuwa na hata mosha. Alisema hakusema? Wewe wacha kusumbua hapo, wewe wewe relax. Ndugu yetu Msalia na ndugu yetu William Ruto, mimi nachukua fursa hii nikiwa hapa nyumbani kuambia ya kwamba wale matapeli ambao leo wanatembea huko nje wakiwaita majina, ninyi mjue ya kwamba hawa matapeli wanasikia uzito wa earthquake. Ni kweli si kweli jameni? Jana mimi nimeshangaa, nimeona mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kule Mombasa akisema ya kwamba ati sisi tunamuita majina kwa mikutano zetu ati kwa sababu sisi tunajua yeye ni mamba. Badala niambie mheshimiwa Uhuru Kenyatta, bwana, with due respect, hiyo kitu umekalia bwana, sisi ndio tumekalia kwa hiyo kitu bwana. Wacha madharau. Na kama unasema wewe ni mamba mheshimiwa rais, ambia Wakenya wewe Uhuru Kenyatta ulizirai. Alizirai hakuzirai jameni? Mimi nataka niambie mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wacha kutisha Wakenya, tisha wale watu ambao hawakujui. Mimi na naibu wa rais na wengine, Mr. President, we know you inside out. Tisha wale hawakujui, my friend. Wacha kutisha watu na system. Hiyo system unasema sisi ndo tulikuwa ndani ya hiyo system na tulitoka na hiyo system bana. Na mwisho kabisa, ndugu zangu, ndara mnisikize hapa nyumbani. Mmeona huyu mzee ambaye anaitwa Atwoli. Mmeona huyu mzee anatupatia aibu, ni kweli si kweli? Mimi nataka niambie Atwoli pale popote yuko bana, yeye hazungumzii kwa niaba ya Wanuya. Kwanza Atwoli amekuja hapa nyumbani, amechukua mtoto wetu wa miaka 25 na alijua ya kwamba tuheshimu, tutakuheshimu, lakini usipotuheshimu hata sisi hatutakuheshimu. Na kama unataka uzae mtoto aitwe William Ruto na Msalia Mdavadi, mimi nakuomba Atwoli, just give me 1 hour with your kilobi, utajua haujui, my friend. Umeona jana vijana wewe, tuendelee tusiendelee? Nataka niambie Atwoli mahali popote yuko leo, yeye ametuambia tukate miti Sugoi. Sisi tunamwambia miti ni ya biashara ya kutoa mbao. Na mimi nataka niambie dada yangu Kilobi, kwa heshima kubwa, ikifika mwezi wa 8 tarehe 6 atoe hiyo nyororo yenye Atwoli anafunga kwa shingo, kwa sababu
atakuwa mama yatima, Atwoli atajinyonga na hiyo nyororo. Ala. Kwa hivyo jameni, mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Ndugu zangu, nataka munisikize. Sisi leo tunapigana vita yenu, hatupigani vita yetu. Vita ambazo mnaona Kenya hii leo ni dhidi ya maskini na tajiri. Tajiri anaogopa maskini, tukipata tutawapanga, na hiyo ndio wanaogopa. Leo recruitment ya Kenya prisons imefanyika hapa Mumias. Mukitaka kujua hakuna usawa. Walisema ya kwamba wana recruit 6,500. Leo Mumias peke yake West wame recruit watu watatu. Ukuja hapa Matungu wame recruit watu watatu. Ukienda Mumias East wamechukua watu wanne. Wapi usawa kwa hiyo recruitment? Na ndio vile mimi nawaambia vijana, sikizeni. Mimi nilikalishwa kwa ile cabinet bila makaratasi ya shule, my friend. Nawaambia hapa leo, ndugu yetu William Ruto na Musalia Mudavadi wakitengeneza serikali na weta. Nataka munisikize, na mimi si mtu muoga bwana. I know what I am saying. Munasikia? Recruitment ya polisi kwa serikali ya William Ruto na Musalia Mudavadi na weta. Nyinyi vijana mnanisikia? Wewe. Nyinyi vijana mnanisikia? Wakiwa pale mbele, mimi nikiwa hapo, tukiwa na recruitment ya polisi ama prison hapa nyumbani, whether you went to school or not, utapanda kwa lori wende upike ugali huko, my friend.